one. Assalamu alaikum wanafunzi, na karibu sana katika somo letu la tatu la aina nane za maneno. Karibuni. Kipindi ambacho tulimaliza, tulikuwa tumeangalia aina mbili za maneno ya Kiswahili, ambapo tuliangalia nomino, kivumishi. Tatu, tuna kitenzi. Somo letu la leo, ningependa tuangazie kitenzi ambacho nilikuambia hapo awali kinawakilishwa na herufi kubwa ta. Kwa hivyo somo letu la leo katika aina nane za maneno ni kitenzi. Wanafunzi, ningependa ujiulize kitenzi ni nini. Hapo awali tuliangalia maana ya nomino na kivumishi. Leo hii ningependa tuangalie maana ya kitenzi na kinawakilishwa na herufi kubwa ta. Nini maana ya kitenzi? Kitenzi ni neno ambalo linaloeleza kinachofanyika katika sentensi. Ni neno linaloeleza kinachofanyika katika sentensi. Na nina mifano kadha wa kadha hapa. Ningependa kukupa mfano wa kwanza ni Maria anasoma. Nimeeleza kwamba kitenzi ni neno ambalo linaloeleza jambo linalofanyika katika sentensi. Na tuna sentensi yetu ya kwanza hapa, Maria anasoma. Vile, kabla sijaendelea ama sijafanua mfano wangu, neno kitenzi vile hueleza nomino hii inaelezwa na kitenzi. Sasa katika mfano wetu tuna mfano Maria anasoma. Maria ni nomino na anasoma ni kitenzi. Katika sentensi hii ni kitendo kipi ambacho kinafanyika katika sentensi yetu? Ni kusoma. Ni kitenzi chetu cha kwanza. Pili, ningependa kupa mfano mwingine wa pili. Mama anapika. Ni kitendo kipi ambacho kinafanyika katika sentensi yetu? Ni kupika. Mama anapika. Kwa hivyo kitenzi chetu hapa ni anapika. Kwa hivyo anapika ni kitenzi. Mama ni nini? Nomino. Na ninatumai unakumbuka ni nomino ya aina gani. Tupige hatua tuweze kueleza zaidi kuhusu kitenzi. Jua ya kwamba vitenzi vya Kiswahili haviwezi kujitegemea peke yake. Vitenzi vya Kiswahili haviwezi kujisimamia peke yake wakati vinatumiwa katika sentensi. Kwa hivyo nimesema kwamba vitenzi vya Kiswahili haviwezi kujisimamia peke yake, lazima viambatane na viambishi. Vitenzi vya Kiswahili nimesema kwamba haviwezi kujitegemea, na hivyo basi lazima viambatane na viambishi. Na ninatumai unakumbuka maana ya viambishi. Na viambishi hivi ni vya aina mbili. Viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi awali na viambishi tamati. Kwa mfano, nilikupa mfano wa pili, ambapo nilikupa mfano mama
anapika. Ano wangu hapo ni mama anapika, na tulibainisha kasema mama ni nomino, anapika ni kitenzi. Nimeeleza kwamba vitenzi vya Kiswahili haviwezi kujisimamia peke yake, lazima viwe na viambishi awali na viambishi tamati. Tuna kitenzi chetu anapika. Anapika. Nataka tueleze viambishi awali ni vipi na viambishi tamati ni vipi. Viambishi awali ni viambishi ambavyo vinajitokeza kabla ya mzizi wa neno. Kabla hatujaorodhesha viambishi awali, mzizi wetu ni upi katika neno hili anapika? Mzizi ni sehemu ya neno ambayo haiwezi kubadilika. Sehemu hii ni gani? Kwa mfano tuna neno letu pika. Pika. Na nimekueleza ya kwamba mzizi ni neno au ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki. Ukinyambua kitenzi hiki pika katika kauli mbalimbali. Kwa mfano, katika kauli ya kutendewa, kutendea, kwa mfano kutendea, pikia. Pikia. Mfano mwingine ni upi? Tunapika ni kauli ya kutenda, kutendea ni pikia. Kauli ya kutendewa, pikiwa. Pikiwa. Wacha tutazame ni wapi ya kubadiliki. Ni sehemu gani ambayo haibadiliki? Tuna pick. Pick. Katika kitenzi chetu pika. Tukinyambua katika kauli mbalimbali, ni upande upi ama ni sehemu gani ambayo haiwezi kubadilika? Pika ni katika kauli ya kutenda, pika. Pikia ni katika kauli ya kutendea. Pikiwa ni katika kauli ya kutendewa. Tuna pick. Mabaki na pale. Pick. Aha. Katika kutoka kitenzi chetu pika, pikiwa inabadilika. Napata hii pale. Aha. Ya tuna pick kwa kitenzi chetu pikiwa. Kwa hivyo, sehemu ambayo haibadiliki katika kitenzi chetu pika ni pick. Pick. Kwa hivyo, pick ni mzizi. Pick ni mzizi wa neno. Na nimekueleza ni sehemu ambayo haibadiliki katika kitenzi na ambayo inabeba maana kuu. Turudi hapa katika kitenzi chetu. Tuna kitenzi chetu anapika. Mama anapika. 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 Mzizi wa neno, mzizi ni pick. Sasa viambishi awali vyetu katika neno hili anapika, viambishi awali hujitokeza kabla ya mzizi wa neno. Viambishi tamati. Tamati ni kuhitimisha. Tamati hujitokeza baada ya mzizi wa neno. Viambishi tamati hujitokeza baada ya mzizi wa neno. Neno letu tunapika. Na tumeteua mzizi wa neno. Kwa hivyo, viambishi ambavyo viko kabla ya mzizi wa neno, tunaviita viambishi awali. Natumai unafuata. Wakati unaandika viambishi hivi awali, unafaa kuziandika hivi. Kistari kifupi na kisha tuna mzizi wetu pick. Hatimaye tuna ambayo ni kiambishi tamati. Alafu utapigia kistari kama umeambiwa ubainishe viambishi. Pigia kistari, andike viambishi awali. Pick ni mzizi, na tunasema mzizi ni sehemu kuu ambayo inabeba maana kamili katika neno. A ni kiishio au tamati. Au tamati. Kiishio au tamati. Bado tunaendelea kufafanua maana ya vitenzi, ndio maana nimerejelea viambishi mbalimbali wakati unateua vitenzi vya Kiswahili.
Ningependa kukupa mifano kadha wa kadha hapa, mifano katika sentensi. Mfano katika sentensi na mfano wa kwanza ni na wanakijiji wanapanda miti. Tenzi. Pili nitakupa mgagani, mboga nzuri. Tatu, kisu hiki kina makali. Katika sentensi ya pili, mgagani ni mboga, ni kitenzi, na nitakueleza sababu gani ni kitenzi. Kisu hiki kina makali, kina ni kitenzi, na nitakueleza. Nimekupa tu mifano katika sentensi ya vitenzi. Sasa wanafunzi, nataka tuangalie aina mbalimbali ya vitenzi vya Kiswahili. Aina mbalimbali. Aina mbalimbali ya vitenzi vya Kiswahili, na tuna aina tano ya vitenzi vya Kiswahili. Kwanza tuna vitenzi halisi. Pili tuna vitenzi vikuu. Tatu, tuna vitenzi vingine visaidizi. Nne, tuna vitenzi vishirikishi. Tano, tuna vitenzi sambamba. Na katika vitenzi hivi vya tatu hapa, vitenzi vishirikishi, tutaangalia vitenzi vya aina ya kwanza ambavyo ni vitenzi vishirikishi vikamilifu. Na pili, tuna vitenzi vingine ambavyo ni vitenzi vishirikishi vipungufu. Haya basi, tutaanza na vitenzi vya kwanza, vitenzi halisi. Kwanza ni vitenzi halisi. Kitenzi hiki kinatufahamisha tendo halisi. Na kwamba vitenzi halisi hutufahamisha tendo halisi ambalo linafanyika katika sentensi. Ninakupa sifa za vitenzi halisi. Nimesema kwanza tendo hutuonyesha tendo halisi ambalo linafanyika katika sentensi. Vile vile vitenzi halisi hutokea peke yake katika sentensi. Jitokeza peke yake katika sentensi. Vile vile kuna sifa ya tatu ya vitenzi halisi ambayo ni vitenzi halisi huchukua viambishi vya
viambishi vya nafsi samani, viambishi vya wakati samani, viambishi vya wakati au hali. Vile vile viambishi vitenzi hivi halisi huchukua viambishi vya nafsi, nafsi au genge. Nimesema kwamba sifa ya vitenzi halisi huchukua viambishi vya wakati, hali na nafsi. Ninatumai unakumbuka viambishi vya wakati ni vipi na viambishi vya nafsi. Nipa tu mfano wa viambishi vya nafsi. Viambishi vya nafsi. Wanafunzi, katika Kiswahili tuna nafsi ya kwanza, umoja na wingi, nafsi ya pili, umoja na wingi, nafsi ya tatu, umoja na wingi. Wacha tuanze na nafsi ya kwanza. Tunaanza na nafsi ya kwanza, wingi, umoja na wingi. Umoja na wingi. Umoja na wingi. Nafsi ya kwanza katika umoja tuna ni. Nafsi ya kwanza wingi tuna tu. Nafsi ya pili katika umoja tuna u. Nafsi ya pili katika wingi ni m. Nafsi ya tatu umoja ni a. Ni a. Nafsi ya tatu wingi ni wa. Naam. Kuna swali? No. Nauliza kama hapa na swali. Kuna swali? Wanafunzi, kuna swali? Kama hamna swali, tunaendelea. Nimeeleza kwamba vitenzi halisi huchukua viambishi vya nafsi, na viambishi vya nafsi ni hivi, nimekupa. Kuna nafsi ya kwanza ambazo tumeangalia hapa, tumeziorodhesha hapa katika ubao. Tazama, viambishi vya nafsi, umoja na wingi, tumeorodhesha hapa. Vile vile kuchukua viambishi vya wakati au hali. Tuna nyakati, kwa mfano wakati uliopita, wakati uliopita, wakati ujao, na wakati uliopo. Tuna hali timilifu. Tuna hali timilifu. Na vile vile tuna hali tegemezi. Nyakati hizi au hali hizi zinawakilishwa na kiambishi. Kwa mfano, wakati uliopita huwakilishwa na kiambishi li. Kwa mfano, alikula, alikula, alikula. Kuonyesha wakati gani? Li ni wakati ambao ulifanya nini? Ulipita. Wakati ujao, atakula. Kwa hivyo tunawakilisha na kiambishi ta, atakula. Kwa hivyo ni wakati ambao unatarajiwa. Uliopo, anafunza. Mwalimu anafanya nini? Anafunza. Kwa hivyo kiambishi ambacho kinawakilisha wakati uliopo ni na. Hali timilifu. Hali timilifu ni kuonyesha kwamba kitendo kimefanyika wakati au muda mfupi ambao umepita. Hali amefunza. Amefunza. Kumaanisha kiambishi hiki me, tunasema amefunza, lakini sio muda mrefu ambao umepita, ni muda kidogo tu ambao umepita. Ndio maana tuna kiambishi chetu me. Aha, tuna kiambishi kingine ha, na ni kikanushi hiki. Aha, vile vile tuna hali tegemezi ambayo tunategemea. Hali hii huwakilishwa na kiambishi me. Huwakilishwa na kiambishi me. Haya. Kwa hivyo nitakupa mifano. Nilikuwa tu nakupa viambishi hivi ambavyo huchukuliwa na vitenzi halisi. Viambishi ambazo chukuliwa na vitenzi halisi. Sasa nataka kukupa mfano wa vitenzi halisi. Mfano katika sentensi, nikupe mfano wa kwanza
Boke anamvusha. Boke anamvusha nyanya barabara. Tuna sentensi yetu hapa, boke anamvusha nyanya barabara. Na nimesema, tulisema kitenzi ni neno ambalo linaeleza kinachotendeka katika sentensi. Tuna sentensi yetu, boke anamvusha nyanya barabara. Ni kitendo kipi ambacho kinatendeka katika sentensi hii? Ni kuvusha. Nani anafanya kitendo hiki? Ni boke. Na boke ni nomino, na ninatumai unakumbuka nomino ni nini kama nilivyokuambia katika somo letu la kwanza. Anamvusha ni kitendo ambacho kinafanyika. Kwa hivyo tutawakilisha kwa herufi kubwa cha kuonyesha kitendo ambacho kinafanyika katika sentensi. Nimeeleza kwamba vitenzi halisi huchukua. Vitenzi halisi huchukua viambishi vya wakati ambavyo nimekupa hapo na viambishi vya mahali. Tuna kitenzi chetu anamvusha. Anamvusha. Kiambi ubainishe. Utakuja hapo uandike a ni nafsi. Ni nafsi ya tatu. Upati. Upati alama yoyote. Nafsi ya tatu moja. Nasema hivi sababu katika kidato cha kwanza na cha pili ulifunzwa nafsi hizo, lakini mahali upo sasa katika kidato cha nne lazima udhibitishe ni nafsi gani. Tuna na anamvusha. Na anamvusha ni wakati. Wakati uliopo. Kitendo hicho kinafanyika sasa hivi. Na kwa hivyo una idhini ya kusema anamvusha ni kitenzi halisi. Kitenzi halisi. Lakini katika mtihani ukiniandikia taa hii kubwa. Kitenzi halisi kinawakilishwa na taa kubwa. Kama mwalimu anajua ni kitenzi halisi, sio lazima uniandikie ni halisi. Kama hakuna swali, tunaweza piga hatua katika aina ya pili ya vitenzi. Haya, kosa.